Siamini Karisa yuko. Tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Ebu ngojeni, ngojeni, ngojeni. Kwa nini nimefanyikia Karisa? Si alidungwa kisu jana akienda nyumbani. Wapi hapo? Pale kwa street. Ayayayayaya. Yani hiyo ni kusema, kama mradi wa hizi taa ungekuwa umeisha na zimewaka, hakungekuwa na insecurity. Sindio? Kweli. Sindio? Yeah. Naona kesho tuende kwa ofisi ya MCA, atueleze, atuambie kwa nini mradi wa hizi taa haujamalizwa. Yenyewe. Kesho. Kesho, kesho, asubuhi tena mapema. Sindio? Sio kelele, na hiyo sio kelele, na hiyo sio kelele, na hiyo sio kelele, na hiyo sio kelele. Ngojeni kidogo, ngojeni. Kuna nini bwana? Kuna nini bwana? Tunataka umfufue. Nimfufue nini? Hapana, tunataka umfufue Karis. Sikiza, sikiza mheshimiwa. Nini? Kama sio wewe, Karis angekufa. No, wait, wait. Moja, moja. I think there's a confusion here. Confusion gani? Mimi ni MCA, mimi sio Yesu. Unajua wewe ni MCA, mfufua mtu. Ndio. Tunajua wewe ni MCA. Unajua tumepita ofisi ngapi ndo tufike hapa? Nini? Unafikiria tuko na wazimu? Kama sio wewe. Kama sio wewe, Karisa angekufa. Kivipi? Nyinyi ndio mmefanya Karisa kakufa. Kivipi? Na Karisa nani kwanza yeye huyo? Ule kijana alidungwa kisu juzi usiku. Kwani kazi ya MCA ni gani? Hey, kazi ya MCA mnajua tu vizuri. Ni ku oversight. Hapo kuna tu. Hapo tu kwa oversight. Hey. Kama unge oversight vizuri marehemu Karisi angedungwa. Hey, angedungwa, angedungwa. Tunataka umuombe mpaka afufuke. Hatutatoka hapa usipofanya hivyo. Umesikia? Umesikia? Hatutoki hapa. Hatutoki hapa. Wende tulichagua, wende tu represent. Sijakataa lakini sijakataa. Umekataa, umekataa bwana. Umekataa kufanya kazi yako, unataka kukula tu mshahara na kazi yako hautaki kufanya. Kweli? Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Hizo street lights tangu zianze kutengenezwa. Zimekaa miaka ngapi sahi? Kama zijaisha, by the way. Ungekuwa umefuatilia, zingekuwa zimeisha. Okay, nimewaelewa sasa. Nimewaelewa sasa, tulieni niwaeleze. Kumbe ni mambo ya street lights. Mambo ya street lights, mnajua contractor ndiyo ambaye. Ngoja. Contractor, sisi hatu kumchagua, wewe ndiyo tumechagua, utuwakilishe. Kwani wewe, uwa unatuwakilisha wapi huko? Huyu anashindaga tu kwa ba, anatuwakilisha tu kwa ba. Anajana nilimuona kwa ba. Na next year, ndiyo tunataka tupigia kura kwa wingi, tujitokeza, watu kama hawa, tuwaangushe. Ni ballot tu. Eleweni kwanza, kuna hii mambo tumekuwa busy na hii mambo ya BBI. Mambo ya IMBC, by election ziko kila mahali, na pia kuna corona. Ebu gojea, lights ziko na corona. Nitasema hivyo mama, angalia huyu mama. Sema tu huyu anangojea 2022, atudanganye tena na hizo lights. Anangojea last minute, ndiye atuambie tumrudishe, amalizie hiyo mradi. Wananchi, mimi sijasema hivyo hata kidogo. You don't put mouth into my words. Tunawajua sana. Hebu niwaulize, na muko na ukali sana. Nini ni watu wa Kiameko ya juu ama ya chini? Skiza. Haijalishi aidha sisi ni watu wa Kiameko ya juu ama ya chini ama ya katikati. Kiameko ni Kiameko na Kiameko ni ya watu wote wa Kiameko. Na hatutaki kugawanishwa ati Kiameko ya juu ya chini. Kiameko mtu wa Kiameko ni ya Kiameko. Nilikuwa nauliza tu kama swali, just a principle question. Sawa, imeisha. Hiyo ni ubaya, uko na ubaya sana mwezi. Hiyo ni ubaya. Ubaya sana wewe. Jamani, nipelekeni polepole tafadhali wananchi. Polepole. Nitaongea na contractor, nimuulize amefika wapi na hii mambo ya mradi. Sawa sawa. Alafu niwakuje niwaambie na wapatie ripoti haraka. Hata hiyo mambo ya karusi, hata mambo ya karusi nitakuja hata mazishi. Hata matanga. Mnonaje wase. Mnona tufanyaje? Tumpe time ama tufanyaje? History time. Hapana, ametuzoea. Aki tufanya hivi, umsi akae tu mbio tumtoe teke. By the way, uko na idea, teke. Ile kitu poa, tumpatie tu 2 weeks. 2 weeks ni mingi, tumpe 1 week, after which tutarudi hapa atupe full report. 1 week. 1 week.
Nimeamua 1 week. One week. Tunakupea 1 week. Yeah. Utupatie full report ya nini imefanyika na hiyo project ikasimama. Sijui kama unatuelewa. Yeah, na pia kuna watu walipewa bursary vouchers na kumbe pesa haijaingia shule. Yeah. Pia hiyo tunataka ripoti manake watoi wako nyumbani. Yeah. Yeah. Rais alisema kuna pesa imetolewa kwa wards na hapa kuna faa kuwa na barabara. Yeah. Yeah. Kwa barabara inafaa kuwa hapa. Tunataka report. Yes. Mm. Alafu access roads na feeder roads. Pia report ikuje. Ikuje, zikuje. Hata hiyo, hata hiyo. Kuna pesa ilileta na president. Hata hiyo weka kwa report. Utatuletea kwa hiyo report pia. Tuletea hapa. Moto. Wawaka. Moto. Wawaka. Moto. Wayaka. Moto. Lakini mnanipeleka mbio. Si mnipeleka pole pole. Wewe. Oh, ni sawa. Hawa wananchi wana hii.